Hamchambo wanafunzi wote wa darasa la 4 na 5. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Wanafunzi, somo letu la leo la Kiswahili, mada ni sarufi. Mada ndogo ni viwakilishi. Wanafunzi, tunataka kujifunza viwakilishi ni nini. Viwakilishi, wanafunzi, haya ni maneno yanayochukua nafsi ya nomino katika sentensi au kifungu cha maneno. Kiwakilishi kinaweza kutumika pale ambapo nomino haikutajwa au badala ya kuitacha nomino hiyo kwa mara nyingine. Kiwakilishi, mwanafunzi, vile vile kinaweza kuitwa kibadala. Kibadala ikisawe cha kiwakilishi. Wanafunzi, tunaenda kutazama jedwali ambalo lina nafsi tatu, moja na wingi. Ikiwa katika darasa la 3 la 4, umeshawahi kufundishwa kuwa katika Kiswahili tuko na nafsi tatu. Nafsi ya kwanza ni mimi, nafsi ya pili wewe, nafsi ya tatu yeye. Mimi kwa wingi inakuwa sisi. Ni natumika katika umoja, na katika wingi tunatumia tu. Nafsi ya pili wewe, kwa wingi ni nyinyi. Tunatumia u umoja, wingi. Nafsi ya tatu, mwanafunzi, yeye, kwa wingi inabadilika inakuwa wao. Nafsi ya tatu tunatumia a, kwa wingi tunatumia wa. Sasa tunaangalia, mwanafunzi, mifano katika sentensi. Sentensi ya kwanza inasema mimi. Sentensi ya kwanza inasema mimi nitapiga pasi kesho asubuhi. Narudia, mimi nitapiga pasi kesho asubuhi. Katika wingi, mimi inakuwa sisi. Nitapiga inabadilika inakuwa tutapiga. Pasi inabaki kuwa vile vile kesho na asubuhi. Kwa hivyo, mimi nitapiga pasi kesho asubuhi, kwa wingi inakuwa sisi tutapiga pasi kesho asubuhi. Sentensi ya pili. Umekamilisha kazi yako. Umekamilisha kazi yako. Katika wingi, mumekamilisha kazi zenu. Mumekamilisha kazi zenu. Umekamilisha, mwanafunzi, kwa wingi inakuwa mumekamilisha. Kwa hivyo, umekamilisha, mumekamilisha. Sentensi nambari 3. Yeye alitumbuiza rais vizuri. Yeye alitumbuiza rais vizuri. Katika wingi, yeye inakuwa wao. Alitumbuiza inakuwa waliwatumbuiza. Rais inakuwa marais. Narudia sentensi nambari 3. Yeye alitumbuiza rais vizuri. Kwa wingi inakuwa wao waliwatumbuiza marais vizuri. Sentensi nambari 4. Nimeamua
kusoma kwa bidii. Kwa wingi nimeamua inakuwa tumeamua. Kusoma inabaki kusoma na kwa bidii inabaki kwa bidii. Kwa hivyo sentezi nimeamua kusoma kwa bidii kwa wingi tumeamua kusoma kwa bidii. Mwanafunzi, mpaka hapo ndipo tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha Kiswahili kuhusu viwakilishi. Baada ya dakika chache katika mtandao wa pipi, yani WhatsApp, nitakutumia maswali kuhusu viwakilishi. Fanya hayo maswali. Baada ya kufanya maswali, upige picha, nitumie katika mtandao wa pipi, yani WhatsApp, ndipo niweze kusahihisha. Takia siku njema. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.